Habari mpendwa, karibu sana kwenye Hadithi za Kiswahili. Leo ninawaletea simulizi ambayo itakugusa moyo wako kwa namna ambayo hujawahi kuigusa kabla. Ni hadithi ya upendo wa kweli, upendo ambao ulijaribu kuvuka mipaka ya imani, tamaduni na familia, lakini ulishindwa. Je, umewahi kumpenda mtu kiasi kwamba ungekuwa tayari kutoa au kuipuuza familia yako kwa ajili yake? Je, umewahi kufikia mahali ambapo unahitaji kuchagua kati ya upendo na wajibu? Leo tutasafiri pamoja katika safari ya Neema na Baraka, watu wawili ambao walipendana kwa dhati, lakini dunia yao haikuruhusu wapendane. Kabla hatujaanza, na kualika mpendwa wangu, ubonyeze kitufe cha subscribe hapo chini kulia na kubonyeza alama ya kengele ili usipoteze simulizi zetu za ajabu zinazokuja. Na sasa, tuanze safari hii ya mapenzi na machozi. Usiku ule, mwezi ulikuwa umeficha uso wake nyuma ya mawingu meusi, kana kwamba hata wenyewe haukustahili kushuhudia uchungu uliokuwa ukitanda moyoni mwa Neema Kimaro. Alikuwa ameketi kwenye kiti cha mbao kilichokuwa kimeoza pale barazani mwa nyumba ya familia yao ya kale karibu na mlimani jijini Mwanza, huku mikono yake ikiwa imekunjwa kifuani kama mtu anayejaribu kushikilia kitu ambacho tayari kilikuwa kinamtoka. Dakika 30 zilizopita alikuwa mpenzi wake. Dakika 30 zilizopita alikuwa na ndoto. Sasa alikuwa na majibu tu. Majibu ambayo yalimvunja moyo kwa namna ambayo hakuwahi kuifikiria inawezekana. Hapana. Neno moja tu. Lakini neno hilo lilikuwa na uzito wa dunia nzima. Alipapasa machozi yaliyokuwa yakitiririka, lakini mengine yalianza kuchuruzika, huku moyo wake ukidunda kwa maumivu ambayo hayakuweza kuelezwa kwa maneno. Alipofikiri kuhusu siku hiyo, siku ambayo ilianza na tumaini kubwa na kuishia katika giza la kukata tamaa, hakuweza kuelewa jinsi maisha yanavyoweza kubadilika kwa haraka kiasi hicho. Miezi 6 iliyopita, dunia yao ilikuwa tofauti kabisa. Neema alikuwa mwalimu wa sanaa katika shule ya upili ya sekondari Nyakato, akipenda kazi yake zaidi ya chochote kingine duniani, isipokuwa Baraka. Baraka Masawe alikuwa muuguzi katika hospitali ya Seketure, mtu mwenye huruma na upendo ambao ulitiririka kama mto kutoka kilele cha mlimani. Walikutana kwa bahati mbaya au bahati njema, kulingana na jinsi mtu angeandalia, wakati Neema alipougua na kupelekwa hospitalini kwa ajali ya gari. Neema alikimbizwa hospitalini na daktari aliyemhudumia alikuwa Baraka. "Usijali, utakuwa sawa," Baraka alikuwa amesema siku ile, sauti yake ikiwa na utulivu ambao ulimfanya Neema ahisi salama hata katikati ya maumivu. Macho yao yalikutana, na katika sekunde ile, kitu kiligusagusa ndani ya Neema, kitu ambacho hakuwahi kuhisi kabla. Siku zilizofuata, Baraka alimtembelea hospitalini, akimleta maua na vitabu. Walizungumza kwa masaa, wakishiriki hadithi za maisha yao, ndoto zao na hofu zao. Neema alimweleza jinsi alivyopenda kuchora picha za mandhari ya asili, jinsi rangi zilivyomfanya ahisi yuko hai. Baraka alimshiriki ndoto yake ya kuanzisha kliniki ya kijamii katika vijiji vimbali, mahali ambapo huduma za afya zilikuwa adimu. "Wewe ni mtu wa ajabu," Neema alikuwa amesema siku moja, akitabasamu. "Una moyo mkubwa kiasi kwamba nadhani dunia yote inaweza kukaa ndani yake." Baraka alitabasamu, lakini uso wake uliyeyuka kwa aibu. "Naamini tu kwamba kila mtu anastahili kupata huduma bora, haijalishi wanakaa wapi au wana pesa ngapi." Katika mazungumzo hayo, upendo ulianza kuchipua pole pole, kama mmea unaomea ardhi ya nonona. Haukuwa upendo wa ghafla, wa radi na ngurumo. Ulikuwa upendo wa kimakini, uliojengwa juu ya kuelewa na kuheshimu hisia za kila mmoja wao. Lakini upendo, kama walivyogundua, haukuwa jambo la kuwepo peke yake hewani. Ulikuwa na mizizi, ulikuwa na historia, na ulikuwa na nguvu za nje ambazo mara nyingi zilikuwa na mamlaka zaidi kuliko mioyo yao. Familia ya Neema wa Kimaro walikuwa Wakristo thabiti,
wazao wa mishonari waliokuja Tanzania miaka mingi iliyopita. Baba yake, Mzee Kimaro, alikuwa mchungaji maarufu katika kanisa kubwa la Mwanza, mtu ambaye neno lake lilikuwa sheria katika jamii yao. Mama yake, Mama Rehema, alikuwa mwanamke mwenye imani thabiti na mwenye maadili ambayo hayakuwa na mashaka. Kwa miezi kadhaa, Neema na Baraka walijaribu kuficha mahusiano yao. Walikutana kwa siri, kwenye bustani ndogo za mji, kwenye migahawa ya mbali, kwenye fukwa za ziwa ambapo hakuna mtu angeweza kuwatambua. Kila mkutano wao ulikuwa na ladha ya tamu na chungu. Tamu kwa sababu walikuwa pamoja, chungu kwa sababu walijua kwamba ilikuwa ni jambo la muda tu kabla ukweli hautabaki kuwa siri tena. "Tunafanya nini, Baraka?" Neema aliuliza siku moja, wakiwa wameketi kwenye jabali kubwa linaloangalia ziwa Victoria. Jua lilikuwa likitua na rangi za machungua na zambarau zilikuwa zimepaka anga kama picha moja ya sanaa. "Tunafanya nini?" Baraka alimshika mkono, akamwambia Neema, "Naamini kwamba upendo ni zawadi kutoka kwa Mungu, iwe Mungu tunamuita jina gani. Naamini kwamba kama tunapendana kwa kweli, tutapata njia. Lakini familia zetu? Nitazungumza na wazazi wangu, na wewe zungumza na wako, tutawaambia ukweli. Labda watakubali." Neema alitaka kuamini. Kwa kila neno aliloweka na kuwaza moyoni mwake, alitaka kuamini kwamba upendo ungetosha. Lakini ndani yake, sauti ndogo ilikuwa ikimwambia ukweli ambao hakutaka kuukubali, kwamba dunia yao haikuwa rahisi kama hiyo, au kwa jinsi alivyokuwa akifikiria kuhusu uhusiano wao. Usiku ule Baraka alipowaambia wazazi wake kuhusu Neema, ghorofa ilikuwa imetanda katika nyumba yao. Sheikh Masawe alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha jadi, uso wake ukionyesha msongo wa mawazo na hasira iliyojificha. Bi Halima alikuwa amesimama karibu, mikono yake imekunjwa na macho yake yakiwa na mchanganyiko wa uchungu na wasiwasi. "Msichana wa Kikristo," Sheikh alisema hatimaye, sauti yake ikiwa ya chini lakini yenye uzito. "Baraka, wewe ni kijana mwenye elimu, unajua desturi zetu, unajua imani yetu." "Baba, Neema ni mwanamke mzuri," Baraka alijaribu kueleza. "Ana moyo safi na tunapendana kwa dhati." "Upendo," Sheikh alikata. "Upendo si kitu cha kutosha kujenga ndoa. Ndoa ni muungano wa familia mbili, wa imani mbili, wa maadili sawa. Jinsi utakavyolea watoto katika nyumba ambapo wazazi wawili wana imani tofauti, ni desturi zipi utazafuata?" "Tunaweza kupata njia," Baraka alisema, ingawa sauti yake ilikuwa imeanza kutetemeka. "Hapana," Bi Halima alisema kwa nguvu. "Hapana mwanangu, tunakupenda lakini hatuwezi kukubali jambo hili. Tungeweza kusahau desturi zetu, tukasahau imani yetu, tutasema nini kwa jamii yetu?" "Lakini mama..." "Hapana Baraka," Sheikh alisimama akimkaribia mwanawe. "Hili si ombi, ni amri. Utamwacha msichana huyu na utafuata njia iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu na mila zetu." Maneno yale yalimgonga Baraka kama makombora. Alitazama wazazi wake, watu ambao walimlea, walimfundisha, walimpenda, na aliona kwamba hawakujifanya, walimaanisha kila neno. Nyumbani kwa Kimaro, mazungumzo hayakuwa bora zaidi. Mzee Kimaro alikuwa amesimama mbele ya Neema, uso wake ukiwa na hasira ambayo Neema hakuwahi kuiona kabla. Mama Rehema alikuwa ameketi akilia kimya kimya, macho yake yakiwa yameanza kuvimba. "Unadhani tunakuruhusu kuolewa na Muislamu?" Mzee Kimaro alisema, sauti yake ikigonga juu ya kuta za chumba. "Baada ya yote tunayojua, baada ya yote tuliyoamini." "Lakini baba, Baraka si kama unavyodhani," Neema alijaribu kusema. "Sitaki kusikia. Umefanya aibu kwa familia hii, kwa kanisa letu, kwa imani yetu. Ni nini kifanyike kwa nyinyi, watoto wangu? Namna gani ninaweza kusimama mbele ya waumini wangu nikijua binti yangu anataka kuolewa nje ya imani yetu?" "Lakini Mungu wetu ni sawa,"
Neema alisema, machozi yakianza kujaa machoni mwake. Wote tunaabudu Mungu mmoja. Sitaki kusikia maneno hayo. Mama Rehema alisimama kwa ghafla. Wewe umelelewa katika nyumba ya Kikristo, umefundishwa njia sahihi, na sasa unataka kutupa yote kwa ajili ya nini? Mapenzi? Mapenzi yanapita binti yangu, lakini imani inabaki. Mapenzi yangu kwa Baraka hayakiti, Neema alisema, sauti yake ikiwa imara zaidi kuliko ilivyokuwa. Ninampenda kwa moyo wangu wote. Basi chagua, Mzee Kimaro alisema, sauti yake ikiwa na baridi ya kutisha. Chagua kati ya huyu kijana na familia yako. Chagua kati ya yeye na imani yako. Lakini ujue, ukimchagua yeye na usipotuchagua sisi wazazi wako, basi hautakuwa binti yangu tena. Ulimwengu ulisimama kimya. Hata mbuu waliokuwa wakipiga kelele nje walionekana kunyamaza. Neema alitazama wazazi wake, watu ambao walimlea, walimfundisha, walimpenda, na aliona kwamba hawakujifanya. Walimaanisha kila neno. Usiku ule, Neema na Baraka walikutana kwa mara ya mwisho kwenye jabali lao. Mahali pale ambapo dunia yao ilikuwa inajulikana kwa wao wenyewe tu. Mwezi ulikuwa umetokea sasa, uking'aa mwanga wake mweupe juu ya maji ya ziwa. Lakini hata uzuri wake haukuweza kufuta giza lililokuwa ndani yao. Familia yangu wamenionya, Baraka alisema, sauti yake ikiwa imebeba uzito wa dunia. Wamenipa agizo, niache au... Neema pia alisema kimya. Baba alisema nitakuwa si binti yake tena. Walikaa kimya kwa muda mrefu, wakishikana mikono, kila mmoja akiwa anajaribu kuhifadhi kumbukumbu ya kugusana kwa mara ya mwisho kwa muda uliobaki. Hali ya hewa ilikuwa nzito na yenye kilio cha masikitiko. Tunaweza kukimbia, Baraka alisema hatimaye, ingawa aliyajua maneno haya yalikuwa ya wajinga. Tunaweza kwenda mahali pengine, kuanza maisha mapya. Neema alitikisa kichwa. Na kuishi maisha yote tukijua tuliwaacha watu tunaowapenda? Kuishi kwa kujua kuwa hatutaweza kuwarejesha tena, kwamba tumewaletea aibu? Basi tuachane. Baraka aligeuka kumtazama. Tuachane tu kwa sababu familia zetu hazikubali? Machozi yalikuwa yakimtiririka Neema bila kuzuiwa sasa. Nini tunapaswa kufanya, Baraka? Nini? Baraka alimsogelea karibu, akimshika karibu na kifua chake. Sijui, alisema kwa unyenyekevu. Mungu anisaidie, sijui. Walilala hapo kwa masaa, wakibembelezana, kila mmoja akiwa anajaribu kukumbuka kila kipindi walichokutana, kila mapigo ya moyo, kila orodha ya kile ambacho walikuwa na kilichokuwa na umuhimu zaidi kuliko chochote. Nakupenda, Neema alisema. Nami nakupenda, Baraka alijibu, na nitakuwa nikikupenda milele. Usiku ulifika mwisho wake na alfajiri ilianza kuchomoza. Walijua kwamba ilikuwa wakati wa kuagana. Walitazamana kwa muda mrefu, kila mmoja akijaribu kuhifadhi picha ya mwingine ndani ya moyo wake. Ahadi moja, Neema alisema, tukikutana tena baadaye katika maisha, hata kama tutakuwa tumeoa watu wengine, tutasemezana na kutabasamu, sio kama wageni, bali kama watu ambao walishiriki kitu cha kipekee. Naahidi, Baraka alisema, machozi yakimtiririka. Na kisha, bila maneno zaidi, walitengana, kila mmoja akitembea kuelekea njia tofauti, kila mmoja akibeba moyo uliovunjika. Wiki zilizofuata zilikuwa kama kuishi ndani ya usingizi mbaya. Neema alikwenda kazi, alifundisha, alicheka pale ilipobidi, lakini sehemu ya moyo wake ilikuwa imefariki. Usiku alilala akilia machozi, akimuita Baraka katika ndoto zake. Baraka naye haukuwa bora zaidi. Alifanya kazi hospitalini, akihudumia wagonjwa, akijaribu kuficha uchungu wake nyuma ya tabasamu la kitaalamu. Lakini wenzake waliona jinsi macho yake yalivyokuwa yamefifia, jinsi tabasamu lilikuwa sio lile walilozoea wafanyakazi wenzake. Kila mmoja wao alijaribu kuendelea, alijaribu kusahau, lakini upendo wa kweli hauwi hivyo. Hauwi kwa amri,
haukutawaika kwa sababu mtu anaambiwa awe hivyo. Miezi miwili baadaye, Neema alisikia kwamba Baraka alikuwa amepewa shauri na wazazi wake kuoana na binti wa familia ya Kiislamu kutoka Tanga. Na Baraka, kwa taabu nyingi, alikubali. Sio kwa sababu alimpenda msichana mwingine, lakini kwa sababu alijua kwamba ndoa hiyo ndiyo njia ya kurudisha amani katika familia yake. Neema naye, chini ya shinikizo la familia yake, hatimaye alikubali kuanza kuonana na kijana mmoja wa Kikristo ambaye wazazi wake walimpendekeza. Alikuwa mtu mzuri, mwenye elimu na mwenye maadili, lakini haukuwa Baraka, na moyo wake uliovunjika vipande vipande haukuweza kumsikia tena. Siku ya harusi ya Baraka ilifika. Neema hakuhudhuria, lakini alijua kwamba siku hiyo mtu ambaye alimpenda zaidi ya chochote duniani alikuwa anafunga ndoa na mtu ambaye hakumpenda. Alikaa nyumbani akitazama nje ya dirisha, akiwa hajui jinsi ya kuendesha maisha. Baraka, akiwa amesimama mbele ya imamu, alikumbuka Neema. Alikumbuka tabasamu lake, kicheko chake, jinsi alivyomfanya ahisi hai. Na wakati alisema nakubali, sauti yake ilitetemeka kwa sababu moyo wake ulikuwa ukilia. Miaka 5 baadaye, Neema na Baraka wote wawili walikuwa wameoa. Walikuwa na watoto, walikuwa na maisha ambayo kwa nje yalionekana kuwa ya kawaida, lakini ndani kila mmoja wao alibeba kumbukumbu ya upendo ambao haukutimia. Siku moja, kwa bahati mbaya, walikutana tena katika hospitali ile ile ambapo walikutana mara ya kwanza. Baraka alikuwa amempeleka mtoto wake mgonjwa na Neema alikuwa amempeleka mtoto wake kwa uchunguzi wa kawaida. Macho yao yalikutana katika ukumbi. Kwa sekunde walitazamana, na katika macho yao waliona na kukumbuka yote: upendo, maumivu, ndoto zilizovunjika na maisha ambayo wangeweza kuwa nayo pamoja. "Habari?" Neema alisema. "Habari," Baraka alijibu. Walitabasamu, tabasamu zenye uchungu lakini zenye ukumbusho wa vitu walivyofanya. Kwa wakati huo walitazamana, kisha bila maneno zaidi walitengana tena, kila mmoja akienda kumkimbilia mtoto wake. Na hapo ndipo Neema alipoelewa ukweli wa mwisho. Upendo wa kweli haufi, hubaki pale moyoni, ukilia kimya kimya, sehemu ambayo hakuna mtu anayeisikia isipokuwa wewe mwenyewe. Ni kumbukumbu, ni ndoto iliyovunjika, lakini pia ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukuondolea. Neema alirudi nyumbani, akamkumbatia mumewe, mtu mzuri ambaye alimpenda kadiri alivyoweza, lakini sehemu ya moyo wake, ile sehemu iliyokuwa ya Baraka, haikubadilika kamwe. Na usiku ule akiwa amelala, aliota ndoto za Baraka, kama alivyofanya kwa miaka yote iliyopita, na kama ambavyo angeendelea kufanya kwa miaka yote iliyopita. Kwa sababu hiyo, baada ya yote, ndiyo ilikuwa aina ya upendo ambayo ulibaki. Upendo ambao ulikuwa tayari kutoa yote, hata furaha yako mwenyewe, ili mtu unayempenda apate furaha. Huo ndio upendo wa kweli. Na hivyo ndivyo dunia ilivyo. Hata kama utapata changamoto ya kumpenda mtu zaidi na yeye akakupenda, huwa inafikia sehemu kumsahau abadani huwa ni kitu kigumu sana. Na hapo ndipo hadithi yetu inapoishia, wapendwa. Simulizi hii ni mfano wa maisha ya kawaida ya wengi wetu. Ni hadithi ya upendo ulioshindwa na mipaka ya jamii, imani na familia. Lakini ni hadithi ambayo inatuonyesha kwamba upendo wa kweli haufi, hubaki pale moyoni, ukitupa nguvu na maumivu kwa wakati mmoja. Je, wewe ungefanya nini kama ungekuwa mahali pa Neema au Baraka? Je, ungechagua upendo au familia? Tunasubiri maoni yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Tuandikie maoni yako, tuambie wewe unafikiria ungefanya nini.
Kama simulizi hii imekugusa moyo, tafadhali like, share na waambie marafiki zako kuhusu channel yetu ya Hadithi za Kiswahili. Tuna simulizi nyingi za kusisimua, za kuvutia na za kujenga akili zinazokuja. Subscribe leo ili usipitwe na simulizi zetu za ajabu. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa za simulizi mpya. Tunakushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia wa Hadithi za Kiswahili na kusikiliza hadithi zetu. Tutaonana kwenye simulizi ijayo, na kumbuka, mapenzi ni jambo zuri, lakini maisha ni mazito. Jifunze kuchagua kwa hekima. Kwa sasa, tunawaachia hapa. Asante na Mungu awabariki wote.